sasa huko nataka mimi nitumulishwe kwa 20% Naitwa Deus Msimba, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Buseresere. Nitazungumzia faida tuliyonayo Buseresere kutokana na vyanzo vya mapato ambavyo vinavyokusanywa na halmashauri ya wilaya ya Chato. Halmashauri ya wilaya ya Chato inakusanya fedha nyingi Buseresere, inakusanya fedha kutoka kwenye mnada wa nguzo, inakusanya fedha kutoka kwenye stendi, inakusanya fedha kutoka kwenye soko la mazao, inakusanya fedha kutoka kwenye beria, inakusanya fedha kwenye maduka ya Buseresere upande wa kodi, inachukua fedha mpaka zile za usafi wa mji wa Buseresere, zote zinakwenda kwenye halmashauri ya wilaya ya Chato. Lakini pamoja na makusanyo hayo yote, hakuna fedha inayoturudia sisi Buseresere kwenye asilimia ya fedha hii kama asilimia yetu. Kwa maana unaona sehemu nyingi Buseresere, mambo yetu mengi sana tumekwama kwa sababu hatuna uwezo wa kujiendesha, kwa sababu asilimia kubwa ya pato la Buseresere ambayo inatakiwa ifanyie kazi na sisi kama serikali kwa ajili ya mambo ya hapa, mambo mengi yamekuwa. Halmashauri ya wilaya ya Chato sasa miaka mitatu chetu, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji nimekuwa nikisaidia halmashauri mapato asilimia 20 hayo ili niweze kufanya miradi yangu hiyo ambayo nimeeleza. Hatuhitaji tupate msaada wowote kutoka kwa watu, maana tunategemea sana. Lakini pia nirudi kwenye upande wa usafi wa mji wetu wa Buseresere, nao pia fedha zinazokusanywa kwenye usafi nazo hazirudi sasa hivi tena. Tatizo wetu kuangalia pia nao ni chafu, wafanyakazi wafagiaji wanaiuu tena, maana mji wetu ukipita kwa barabarani unaona vifusi vya uchafu vimeonekana mpaka sasa. Lakini tuna mradi wa mnada wa mbuzi hapa, halmashauri inachukua fedha yote. Sisi tulipatana na eneo kwa eneo hilo kwa ajili ya kuweka mradi, kwa sababu mwanzoni ilikuwa barabarani, tukaweka pale watu, tuna mahusiano nao mazuri, tukawaambia jamani, kwenye 20% itakayokuwa inatokana na mapato hayo, kwa sababu itakuwa inakuja kwenye serikali ya kijiji, basi sisi tutawagawia ili kidogo kwenye 20% hiyo tutagawana ili tupate pa kuweka kazi zetu sehemu ambapo ni makubwa na ni mazuri kwa biashara na barabara inapitikia na mambo salama. Lakini halmashauri ya wilaya hawatoi 20%, lakini baada ya kugawanyika sehemu tumeshindwa. Hata miradi yetu mingi kwa kweli imekwamishwa na 20% imesababisha sisi wenye viti wa serikali wa kijiji kuwa na migogoro mikubwa sana na wananchi wetu, kwa sababu sisi kama tunaishi kwa kushirikiana na wananchi. Pale ambapo tunakuwa hatuna uwezo wa kupata maeneo ya wazi, tunachukua maeneo ya wananchi wetu kwa uzalendo wao, tunayatumia na hawana tatizo. Kodi zinakusanywa kama kawaida, ushuru unakusanywa kama kawaida, lakini sasa wanaposhindwa kuturudishia 20%, tunaonekana kama tumekuwa waragai wananchi wetu. Wito wangu kwa serikali ilikuwa ninataka
asilimia 20 zirudishwe, maana ni za kisheria kisheria. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali ya watu wanaozuia hizo fedha, serikali inawachukulia hatua za kisheria ili waweze kuachana na hiyo tabia, kwa sababu sisi tunaenda kwa kutegemea halmashauri ya kijiji, halmashauri ya wilaya, lazima wote tujue kwanza moja, wanaangalia hali ya maendeleo tuangalie upana, kama vile halmashauri ya wilaya inavyojua kwamba wilayani kuna umuhimu wa kuwepo huduma za afya, shule na kila kitu. Hivyo vitu vyote viko vijijini na sisi wilaya haya imekuwa tayari sababu kwa leo mfumo wa kuunda vijiji hapa na vitongoji vianza ndio na sababu chanzo. Na kwa hiyo ninasema kwamba sisi kama wenye viti wa serikali tutashindwa kutoa ushirikiano kwenye serikali ndogo na halmashauri za wilaya, tutaacha kuwa tunatafuta maeneo kwa ajili ya kuongeza vyanzo vya mapato, kuongeza vyanzo vya mapato. Nina kwa hivyo ninasema kwamba sisi kama wenye viti wa vyeti tutashindwa kubuni vyanzo vya mapato ambavyo vitakavyoipa wilaya mapato, kwa sababu ya hali hii ya kutatanishwa kuwa tunanyima asilimia 20, tunakuwa kama vile watu ambao tunafanya kazi ambazo hazina faida kwa wananchi.